Ulia. Mimi sija kuona. Njoo hapa. Nije hapo. Njoo kabla sija kufanya unyama. Sambona ukaanguka. Kama uji labini kufate mwenyewe. Ah, usije nakuja. Nakuja. Ulia. Sasa. Unanijua mimi vizuri. Unijui eh? Ulie hivyo hivyo. Hilo la nini sasa? Ulia sikubondi nalo. Kutokea Sumbawanga kivumbi leo. Naitwa mchawi Ensamboy Dadiola, mchawi mwenye ndevu za kiblaza na nywele zangu zimefunikwa na kilemba cha ukoka. Watena watena wigo mrembo. Watu wafupi wafupi waga wananiita tolu munyama. Nahisi leo ndo siku yako ya mwisho kuishi katika hii dunia. Jamani, nimekuambia mimi sijakuona. Kuna wakati sijakuona, mimi niache tu niende zangu. Niende. Natamani ni kuache uondoke. Lakini kilinge cha ebenebe kinaniambia kitu kingine tofauti kabisa. Inaniambia kuna kazi ukaifanye ghetto. Inabidi uingie ndani huko. Niingie huko? Mm. Kuna nini? Ili upone maisha yako usife, inabidi uingie kwenye chumba kile pale. Sasa mimi nimekwambia sijakuona, niache tu niondoke sana ingeje huko. Wewe kibakia wigo. Unahitaji maisha yako. Basi twende. Sasa jando mambo. Inabidi muone nikajibakia wigo. Mizimu enjoy. Shie kuona mizimu ina enjoy vibakia wigo vya muone. Ah, tulia. Naongozwa na pajua. Sio mniambia huko. Unafungua ya ghetto. Sawa. Yeah. Wachawi tuna mageto. Watera watera wigo. Wachawi tuna mageto. Mm. Ushie kujuaga kama wachawi na sisi tuna mageto so vilinge tu. Mm. Tuna mageto wigo. Alafu na sisi hatuna mademu. Sasa leo umeingia kwenye 18 za mchawi, inabidi nikakubakia wigo. Twende mama. Unajua vizuri mimi. Mimi ndo mchawi tu. Oh, huku huku. Mbona utajibakia wigo wetu? Atero wigo, napenda vijibakia wigo. Kutokea Dar es Salaam, kivumbi leo. Naitwa mchawi Ensamboy Dadiola. Leo nimepata kijibakia wigo. Watena watena wigo. Najibakia we. Majilani na wachawi wenzangu leo mnalo. Watena watena wigo. Mtu na vijibakia wigo yangu. Wewe kimbuzi wigo. Muda sasa huu. Kabla wachawi zangu wajaje. Ya wakukuta hapa. Wakasema mchawi vipi umeenda kumeza zinaa. Wachawi tunaheshimika sisi huko Nigeria. Nauli. Nauli kwa baba yako. Nakiri wewe mwanamke. Sasa kesho uje tena na hiyo ni dozi. Nishakuanzishia dozi na mimi ndo hospitali yako. Kila siku hapa ni vijibakia wigo unakuja niwe najibakia we. Mchawi wigo. Napenda we. Najikubali sana na vijibakia wigo vyangu japokuwa kimoja chali. Allah. Yo. Mwanamke unajua nakukuta. Mm. Kama nilivyokuambia. Sasa hivi hakuna haja kutongozana na wanawake. Sasa hivi ni mwendo wa kujifanya tu mchawi. Wewe sasa mimi nikakaa hapa. So kweli bwana. Mimi na upiko mara amekaja pote ni hito tantonya. Nikutonya kati ulishakufa. Lakini wewe. Siangeshtukia kama mimi sio mchawi. Sema kweli. Sasa sikiza. Kesho na wewe itakuwa zamu yako. Ishu kama hizi za kujifanya unafanya pranki, unadondoka chini, unajifanya umekufa. Mademu akishashtukia vitu kama hivyo wanaogopa, wanavuta, tunaingiza geto. Sasa mimi sasa so kila demu tunajaribu mbali kwa mzima. Kitoto kama kile. Kitoto kizuri, kitoto rangi ya mkono. Eh? Hata kama kijibakari mwanangu le. Bali ni sio.
Aya baba mdaka mungu, wana wapiga miuna falipuko wana. Aya. Zunga baba. Juzi jana unatoka tu unajisikia sele unaenda wapi na kitu gani namna hiyo? Hiyo juzi unayosema nilikuwa kwa rafiki yangu naenda sokoni ndo maana natoka. Leo naenda marejesho vikoba. Kwa hiyo iwezekani mke wangu kila siku gani unatoka tu from nowhere. Yaani leo ndo nimefanya kukubahatisha kukuuliza unatoka unaenda wapi. Mume wangu naenda marejesho. Haya okay fine itajulikana siku haya. Narudi okay. Sasa hivi. Haya sawa okay fine. Wewe nani? Na maana wewe hata macho una. Usiniambie hivyo, namtaka mke wangu kaingia huko ndani. Tulia kibaki wigo. Kama unijui, mimi naitwa mchawi wa wachawi aka Ebene. Hakuna, namtaka mke wangu kaingia huko ndani. Mke wako nani? Mke wangu cheupe. Cheupe? Sina mtu anaitwa cheupe huko ndani. Nimemuona, nimemfuatilia tangia njoo. Huko mpadani. Huko ndo kwenye marejesho. Nisikize nikwambie. Huyu hapa ni mganga. Mganga? Mganga. Huyu ana uganga gani tapeli tu? Mimi ni mganga. Na nakuhakikishia mke wako kafanya makosa sana. Alishuhudia mtu akiwa anauliwa kwenye njia ya uganga. Kwa hiyo akapata masharti kila siku na video anahudhuria huko ndani kikao cha wachawi. Yaani mke wangu mimi anahudhuria huko ndani. Haya kama yeye mganga ni roho. Eh? Niroge. Mimi wangu sugi nguo hapo. Niroge. Ah, subiri niroge. Sitaki. Wewe si mganga niroge. Huyu mchawi. Huyu mchawi. Mchawi wapi utapeli niroge, niroge. Mtulizo nitamloga kweli. Hakuna, wewe niroge, wewe si mchawi niroge. Mimi wangu utarogwa. Bora usilias, mchukue utoke nalo. Ah, wewe niroge. Yaache. Wewe si mchawi. Twende ndani sasa kaniroge, twende. Ah, damn. This nigga is crazy.